mkojo wa ngamia na maziwa yake. Jambo la kwanza tupate kujua, hii ni hadithi ya mtume wala si kauli ya daktari wala mwanasayansi au binadamu wa kawaida, ni maneno yake mtume. Na mtume haongei kwa hawa ya nafsi yake, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Anapokea ufunuo, anapokea wahi, haongei mambo ovyo ovyo tu. Na hii hadithi imo ndani ya Sahih Bukhari. Kuna baadhi ya watu walikuja kwa mtume ambaye ni wageni wao katika maswahaba, wakawa wagonjwa. Walipokuwa wagonjwa wakamfuata mtume akamwambia, ya Rasulullah, sisi ni wageni na tumekuwa wagonjwa na hatuna dawa. Mtume akawaambia, mnawaona wale jamaa wanaochunga ngamia wale, nendeni mkanywe maziwa yake na mkojo wake. Mtume anasema katika hadithi ambayo katika Bukhari, nendeni mkanywe albaniha wa abwaliha, maziwa yake na mkojo wake, mchanganye munywe. Wale mabwana wakaenda wakanywa maziwa na mkojo, baada ya masiku kadhaa wakapona. Walipopona, hichi kisa ni kirefu, wakaona, jamani, kumbe kuna biashara kubwa hapa, sisi hatujui jamani. Tunapiga lami, hatuna kazi. Wakamuua ule mwenye ngamia wana. Wakaziteka ngamia zake nyara zote, wakazichukua, wakaiba, na mke wake pia wakamchukua. Basi wakati wako safarini kule, wamechoka, wamelala, ule mwanamke akajifanya melala. Akachukua ngamia moja, akatoroka, akarudi kwa mtume sala salama. Akapiga ripoti na mtume akatoa majeshi, wale watu wakaenda kushikwa. Almuhimu, hichi ni kisa kirefu. Sasa hii maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu maradhi yote iliyokuwa sugu. Inatibu maradhi ya kansa, maradhi ya kisukari, maradhi ya bawasili, maradhi ya presha, maradhi ya ngozi. Unajua ngozi, ukiwa na allergy ya ngozi haina dawa. Dawa ambayo unayepewa inaleta hasasia. Inategemea chakula gani ambao unakula inakudhuru, inakusababisha wewe unakuwa na maradhi ya ngozi. Labda kuna nyama, labda ufai kula, kuna samaki, kuna aina ya mboga fulani. Sasa hii dawa ukipewa kwenye duka ya chemist, ukipaka itaondoa ile. Lakini ukila tena ile chakula, ile maradhi tena inarudi. Lakini maziwa ya ngamia na mkojo wake inatibu kabisa mtu ambaye ana allergy ya ngozi. Hii ni kitu mujarrab. Leo sisi tunakimbia huko hospitalini, tunafanya mambo mengi, madawa za chemist hizi ambaye zina side effect, zina madhara mengi, bado itakutibu na itakuletea madhara. Hakuna dawa ambayo unainunua katika duka ya dawa isipokuwa ina madhara. Inakuja kwenye paketi yake ama katika karatasi au kwenye chupa, imeandikwa pale side effect, madhara utakayepata ukitumia dawa hii. Itakutibu lakini bado itakuletea madhara mengine. Kwa hivyo hii ni kitu mujarrab. Watu wengi hata katika mashekhe ambao wamewahi kuwa wagonjwa katika mji wa Nairobi, wameenda wakanywa maziwa ya ngamia na mkojo wake. Sasa mtu anaweza kauliza, jamani, mkojo sio ni najis? Sasa vipi tena mtu anakunywa? Kulingana na hadithi hii, wanazuoni wakapitisha na hadithi zingine, mnyama yeyote ambaye ni halali kumla nyama yake, mkojo wake na kinyesi chake sio najisi. Mbuzi, ng'ombe, ngamia, kuku, zebra, swara, sungura, hawa wote sio najisi, mkojo wao na kinyesi chao. Mnyama asieliwa nyama yake, huyu ndo mkojo wake na kinyesi chake inakuwa ni najisi, kama vile mbwa, paka, panya, umefahamu, simba, hawa wote kinyesi chao na mkojo wao ni najisi. Na ndo mtume akawaruhusu Waislamu waswali katika nyumba ambayo imepigwa plasta na mavi ya ng'ombe au mavi ya mbuzi. Sasa ikiwa ni najisi, mbona mtume tunawaruhusu Waislamu waswali mle ndani? Awaruhusu Waislamu wale wanywe maziwa ya mkojo wa ngamia, maana yake sio najisi. Na siri ya hii mkojo wa ngamia na maziwa yake ni ile miti anayokula yeye. Anakula miti miti, na dawa yote iko hapo. Hata maziwa yake imetokana na ile miti. Na hii kuna mifano nyingi, watu wengi wamepona maradhi sugu ya kansa na mingineo kutokana na hii. Bora uitumie kwa muda mrefu. Yaani matumizi yake, unachukua lita moja ya maziwa ya ngamia na unachukua na lita moja ya mkojo. Haijalishi ni ngamia aina gani. Kuna baadhi ya watu wanakuambia huyu ngamia lazima awe bikra, hajazaa. Sasa ngamia ambaye hajakuwa bikra, jamani, atatoa vipi maziwa kwanza?
Hizi ni kauli za watu. Mtume hajawahi kuwaambia wale maswahaba nendeni mkatafute ngamia bikra. Hii yote ni kauli ya watu, ngamia yote. Bora anakula kula miti, siri yote iko hapo. Sasa ile glasi ya unayotia maziwa ya ngamia, kiwango ya maziwa ndio utatia kiwango ya mkojo. Kwa siku unakunywa mara tano mara sita, muhimu umemaliza lita hii na lita hii, lita mbili. Kwa muda mrefu utapona. Hata kama ni kansa na ni maradhi sugu utapona. Hata hivi karibuni pale katika mji wetu wa Nairobi, kuna bwana mmoja ambaye tuko naye pale jirani, aliwahi kuniambia, bwana kuna jamaa nataka kuona, amepata habari za mambo ya maziwa ya ngamia na mkojo wake, na mke wake ana kansa ya kizazi. Ametoka India, ameambiwa lazima afanywe ile chemotherapy, aanze kuchomwa. Na aliambiwa ukianza kuchomwa ukiwa India kule, basi unaweza ukadhoofika ukashindwa kurudi nyumbani, bora ukafanyie kule kwenu. Basi akaja nikamueleza vile ya kufanya. Nikamwambia, bwana kwanza usijaribu kufanya hiyo chemotherapy, kwa sababu asilimia 98 ya watu wanaofanya hiyo chemotherapy hawaponi na itakuletea madhara mengi. Kwanza itang'oa nywele yote kwenye mwili, itachoma makucha yote haya, itaungua, itaziba masikio yako na itaziba mpaka koo yako, itabidi utobolewe shimo hapa, utakuwa unaingiziwa chakula kwenye mwili wako kwa sindano ya ng'ombe. Madhara yake ni kubwa sana. Wewe nenda ukatumia maziwa ya ngamia na mkojo wake, na nikampa na madawa zingine ya kutumia vile vile, lakini wewe ukitumia hii peke yake inatosha. Basi yule bwana akaenda zake, huyu mke wake hakuchezea haya mambo, akawa anakunywa maziwa glasi tano sita kwa siku. Hata kuna siku aliwahi kuniambia, bwana ilikosekana kuja kwa sababu ya mvua, alilia sana siku hiyo. Lakini ilipopita kama miezi sita saba, nikaja nikakutana na ule jamaa yao ule ambaye alikuja, ndo alikuja kuwaleta wale mabwana. Akanambia, bwana nilikuwa nakutafuta, namba yako imepotea bwana. Kuna habari nzuri imekuja. Wale mabwana, ule mwanamke alipata nafuu. Wakaamua kurudi zao India, walikuwa na uwezo wa pesa. Kwenda kupima tena. Walipofika India, walipopima ile kizazi chake, wakamwambia, bwana kansa hakuna. Kansa imekwisha kabisa, imebakia chembe na hauwezi kuiona kwa darubini mpaka uiangalie kwa macho ya karibu sana. Baadaye wakarudi tena huku, waliporudi baada ya miezi mitatu wakaenda kupima hospitali hiyo hiyo ambayo alipimwa hapo baada ya kuambiwa kwamba una kansa. Wakipima wanapata kansa hakuna. Ule bwana akanambia, bwana kansa imekwisha alhamdulillah, na huyu mwanamke sasa hivi ni mjamzito, anatarajia mtoto. Hii ya mtume ya bure hapa tuko naye. Waislamu tunakwenda kujiingiza kwenye gharama kubwa kubwa ambazo haiwezi kusaidia na zitaleta madhara mengine. Labda acha niwapeni mfano mmoja tu, na hii inatibu maradhi zote wa Uislamu. Ngoja niwasikizishe. Hii ilitokea juzi tu mimi nilipokuwa Tanzania. Kuna jamaa yetu mmoja ambaye alipata growth, alikuwa na tumor kwenye brain, na hiyo ilikuwa ni cancerous manake wanavyosema. Basi huyu bwana alianza kudhoofika, akaanza kufanyiwa hiyo chemotherapy. Kuna chemotherapy aina mbili wanavyosema wao. Kuna ile ya kutumia drip, ni moto pia inakuchoma, na kuna ile ambayo unatumia radio, maana yake unatumia miale ya moto. Zote zinakuchoma hii. Mimi nilipokwenda pale nikampata ule bwana tayari amedhoofika sana. Juzi baada ya Ramadhani, sikwambii ni kitambo jamani. Baada ya Ramadhani juzi tu mwaka huu. Nikampata huyu bwana amedhoofika, makucha yake yote imeungua, imekuwa nyeusi. Nywele ya mwili yote imeondoka. Yeye mwenyewe amekonda, hana raha. Hii macho moja imeanza kwenda upande. Masikio yake inatoa usaha zote mbili. Mimi nikamwambia, shekhe, ukiendelea na hii matibabu basi itakuletea madhara zaidi. Na hautosaidika, mwisho wake au madaktari watakuambia I'm very sorry. Tumejaribu tumeshindwa. Kwa hivyo wachana matibabu hii. Tafuta mahali kuna maziwa ya ngamia na mkojo wake, kunywa mara tano mara sita kwa siku. Na wewe vile ndio umeanza, umeipatia haraka haraka, matokeo itakuja haraka kwa uwezo wa Mungu. Lakini sasa mimi bwana, kuna mjomba wangu ambaye tulikwenda naye pale, kuna siku moja akanipigia simu akanambia, bwana yule bwana amezidiwa, alitumia maziwa ya ngamia na mkojo wake kwa muda wa kama mwezi na akazidiwa, akawa hali mbaya, akarudishwa hospitalini, hawezi kupumua, hali yake mbaya. Basi mimi nikamwambia, sikizeni, aendelee kuwekewa hiyo oxygen, anashindwa kupumua, mapafu yake haifanyi,
Hii ni madhara ya ile matibabu ambayo alikuwa anafanyiwa katika ile chemotherapy. Lakini asiache maziwa ya ngamia na mkojo wake, aendelee tu. Basi huyu bwana naye akalazimisha huyo mgonjwa huyo ambaye ni jamaa yetu pia, akalazimisha kwamba mimi lazima nitumie hii. Akawa analetewa kila siku pale hospitalini. Basi kuna siku moja mimi nimekaa nikaona nilikuwa simu katika mitandao, nikaona miss call, manake mjomba wangu amenipigia simu. Sasa alipoona mimi sijashika simu, akatuma message ya sauti. Mfano, kuna bwana mmoja alikuwa akiugua maradhi ya ngozi. Huyu bwana ngozi, kila ngozi yake yote imeshaungua. Hospitali zote wameshindwa dawa. Basi tukamwambia wewe tafuta mahali ngamia ipo. Kila siku uchukue lita 5 ya mkojo na lita ya maziwa. Ile lita ya maziwa utakuwa unachanganya kiasi kwa mara 5 kwa siku, kama tunavyochanganya hii ya maradhi ya kansa. Unakunywa hiyo mkojo na maziwa, unachanganya unakunywa. Lakini ile mkojo kila asubuhi, kitu ya kwanza, ile lita 4 iliyobakia utaoga naye mwili nzima. Alafu usijifute wala usipanguse. Vaa nguo, vaa kanzu, vaa kikoi na shati, ile mkojo wa ngamia ikae kwenye mwili wako kwa muda wa saa nzima. Ile umekunywa inafanya kazi ndani, inatibu yale wadudu wa ndani, na hii itafanya inatibu kwa nje. Tukamwambia wewe fanya hivyo kwa muda wa wiki tu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatia taufiki na utapona. Huyu bwana akaenda, baada ya siku 3 alianza kuona mambo yamebadilika. Ile kujikuna imekwisha. Ngozi yake imeanza kurudi. Baada ya wiki jamaa amepona bwana. Amepona kabisa. Watu wanafunga masafari, wanakwenda India, sio wanakwenda wapi. Leo ukimwambia mambo ya mtume, hakuna mtu anakuamini mpaka daktari ndio aje aseme. Umefahamu? Mpaka daktari ndio aje aseme ndio mtu ataamini sasa. Lakini kwa kweli hii ni dawa kubwa ambayo tuko nayo hata katika mji wenu huu wa Marsabit. Tumepita hapa kutoka Isiolo kuja hapa Marsabit. Ngamia wamejaa barabarani hapa. Hata ikiwa wewe huna maradhi yote, usiache kutumia hiyo. Hata kama ni kwa wiki mara moja mara mbili. Na sio kali hivyo, hii miti tu. Eh? Sio kali. Ukishaanza wewe, mimi nimewahi kunywa. Ukinywa ile maziwa na mkojo ukichanganya, sio chungu manake. Na ukishazoea utaona ni kitu cha kawaida. Lakini subhanallah, ukikunywa maziwa na mkojo yake dakika 15 ni nyingi. Kama una uchafu katika mwili wako itaondoa yote, yote. Itaanza kukutibu, wewe mwenyewe utahisi leo niko sawa leo. Kwa hivyo hii ni kitu mujarrab, Sheikh, si maneno ya mtu, ni maneno ya Mtume, na watu wanatakana warudi katika sunna ya bwana Mtume. Tumeacha hizi madawa. Unajua hii corona ilipokuja, corona imetuonesha kumbe dawa za chemist zote hazifai. Dawa ilikuwa ni tangawizi mbichi, manjano mbichi, turmeric, dawa ilikuwa ni kitunguthumu, dawa ilikuwa ni malimao, ndimu, dawa ilikuwa ni maji ya moto. Tunakuja kujua sasa. Umefahamu, eh? Ndio unaona katika baadhi ya madawa za anti-cancer, ikiwa mtu anaugua maradhi ya kansa, na wapeni faida nyingine, eh? Atakuwa anatumia maziwa ya ngamia na mkojo wake kunywa, eh? Na huku anatumia vitu viwili vingine. Atakuwa anatumia kitunguthumu mbegu moja. Unajua kitunguthumu, kuna aina mbili ya kitunguthumu. Kuna kitunguthumu ambayo inakuja kama chane ya ndizi, inakuja moja moja kama chane ya ndizi mpaka utoe hivi hivi, si ndio? Lakini hii inaitwa mbegu moja, inakuja hivi tu kama gololi. Mji wa Nairobi inauzwa 1200 kilo. Hapa sijui kwenu kama mnaipata hiyo. Hii ni anti-cancer. Katika nchi ya Ujerumani waliichukua, walitoa nyama ya kansa kwenye mwili wa mtu, wakaitia kwenye sahani. Kisha wakaichukua hii kitunguthumu, wakatoa ile maganda, kile wakiikaribisha ile kitunguthumu kwa ile nyama inanywea, inakuwa ndogo. Subhanallah, inakuwa ndogo mpaka yule daktari anasema lau tutaendelea hii nyama itapotea. Kitunguthumu mbegu moja. Hivyo yeye anakula na katakata, anatia kwenye chakula yake, nyingine anatia na siki, apple cider with the mother, anachanganya na siki, anakula kama chakula. Kwenye juisi yake anatiliwa, kwenye chakula yake anatiliwa, anakula hiyo, inapambana ile kansa. Ile maziwa na mkojo inafanya kazi yake, na hii pia inafanya kazi yake. Nyingine ambaye ni anti-cancer ni mastafeli. Ukienda kwenye Google andika mastafeli, ni matunda fulani kama matomoko. Ukiona ni kubwa hivi kama avocado, rangi yake ni ya green, na hapa nje yake ina miba hivi. Matunda yake yenyewe huko ndani ni nyeupe na ina mbegu nyeusi kubwa hivi. Hiyo ni anti-cancer. Umefahamu? Ukimwona mtu yote na maradhi hayo, mwambie akule, hii ndio matunda yake hii. Na mengi mengineo, Waislamu, hii maradhi ya corona imekuja kutufundisha vitu vingi sana.
Kumbe dawa tukunazo hapa, tunakwenda kuhangaika na dawa yote tukunayo hapa.